Tumesema kwa mfano kwa upande wa maskini hapa nyinyi hapa kuna mfugo. Sasa ng'ombe mingi hapa, sio? Hizo ng'ombe mkikeuza paka kule inauzwa inapelekwa kule unapata pesa kidogo sana. Tumesema tunataka kuleta kichinjio hapa hapa Narok. Sawa? Pale ambapo hizo ng'ombe zitachinjwa na mtapata pesa mingi sana kwa hiyo ng'ombe zenu, alafu nyama itapelekwa Nairobi na pelekwa mpaka Ulaya. Sawa? Ili mabaki kama ngozi ile ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo, tunajenga mtambo hapa ya kutengeneza leather. Bado tunatengeneza viatu hapa. Hata ile kibeti ya kina mama, ile sanduku yote inatengenezwa na ngozi ya ng'ombe kutoka hapa Masai Mara. Tuliona vizuri? Vijana watapata ajira mingi sana. Tumesema tunataka kujenga vile viwanda hapa kwenu. Viwanda ambayo itatumia vifaa ambavyo vinatoka hapa Narok. Kama kwa mfano mko hapo na ile dhahabu inatoka kule ni Lolgorian, hapa mko na dhahabu zingine hapo chini na kadhalika, ambayo tunaweza kutumia kujenga vyuma katika hapa, ambayo tutakuwa tunauza Kenya mzima na Afrika Mashariki yote. Sawa? So,